Mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku amesema hakuna taasisi yoyote nchini inayoweza kupora haki ya wananchi ya kuchagua viongozi wao kwa kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu, na kwamba kama kuna jambo la kimfumo linaweza kuzungumzwa, lakini kamwe jambo hilo haliwezi kupora haki ya Watanzania ya kuchagua viongozi wao kwa kila baada ya miaka 5 kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee Butiku amesema hayo ofisini kwake jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na George Marato TV, na kusema hadi sasa hakuna jambo kubwa linaloweza kuzuia kutofanyika kwa uchaguzi wa kupata madiwani, wabunge na rais. Kwa ninachotaka kusema ni nafasi ya Watanzania kuchagua viongozi wao ni jambo kubwa, ni jambo takatifu, lisizuiwe na mtu yoyote, awe kiongozi au raia, anayevunja utaratibu. Utaratibu ni kwamba Mtanzania apate uhuru wote, aende apige kura, ampigie yule anayetaka kumpigia. Ubishi ni kwamba ziko taratibu zinazuia hizo zisifuatwe. Basi baada ya uchaguzi sasa tuwe huru na tusizuie mtu, tuzungumze kasoro hizo. Kuhusu utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4, mwenyekiti huyo ambaye taasisi yake inajihusisha na utatuzi wa migogoro katika nchi za ukanda wa Afrika amesema taasisi hiyo imeridhishwa na uongozi wa Rais Samia kwa 85%, hasa katika usimamizi wa misingi ya nchi, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa haki, kulinda amani ya nchi na ujenzi wa miradi mikubwa ya kiuchumi. Mimi ningempa max 85%. Kweli nawaambia Watanzania kabisa, matatizo mengi ni mzigo wetu, tusio msaidia vya kutosha. Pale mlipoona wananchi wamemsaidia kwa kudai, unajua kwa wananchi wanadai, wanataka mambo, wananchi wanadai mambo yao katika huduma za umma, tumefanya vizuri. Wananchi wanadai na ndio wengi na ndio wapiga kura. Huko kila waziri anahangaika kwa sababu wanajua si kura tunapiga. Huko wamemsaidia rais kweli kweli, na ukiona akienda nao huko siku hizi anakaa kimya. Elimu, waziri upo, alianzisha Magufuli. Hebu eleze maji, eleze wewe nini, eleze mambo. Mimi wasipendi kusifu watu, hamjasikia na siku na sifu rais. Sasa anatikiliza wajibu wake, lakini nimenipa nafasi, nataka kumhakikishia napenda na yeye asikie. Mimi max ninazompa ni 15 bado, lakini hizo zilizobaki yeye ndio kiongozi, atufundishe. Kazi yake ni kutufundisha na kuongoza, tutekeleze hizo zilizobaki, lakini hizi zingine hizi sasa ni wajibu wetu kufundisha kutosha. Tukifanya tutafika. Akizungumzia uteuzi wa Rais Samia kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, Mzee Butiku amekipongeza chama hicho kwa kufanya uamuzi huo sahihi wakati huu, hasa kwa kuzingatia kazi kubwa ambayo imefanywa na Rais Samia katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Sasa wako ndani kana wanaosema mbona mimi sikupewa nafasi na mimi kugombea na nini? Ila niseme, niwakumbushe, katika CCM kuna vile mazoea, kuna kukubaliana. Normally mnapokuwa na rais, a sitting president wa jamhuri au wa Zanzibar,
kuwachagua kugombea, lakini huwa utaratibu wetu unaruhusiwa kuwatoa mtu mwingine kugombea. Lakini tulijenga utaratibu kwenye chama pale, kama hamna sababu ya msingi, na nombre huwa wanazungumza na viongozi, kama wanaona hakuna sababu ya msingi, huwa wanaleta kwenye kikao mapendekezo ya rais. Kwa mfano sasa Dr. Samia tungemtoa Oktoba, utaratibu wa kugombea mtu, lakini kwa CCM mtu angejitokeza asingekosa kura. Lakini sema kweli, sidhani kama mtu angejitokeza angemshinda Mama Samia. Hiyo ndio ukweli. Wakati mwingine sisi ni Waafrika, tunajua mambo haya. Mambo ya wazungu haya wakati mwingine yatuchelewesha bure tu. Asingesimama mtu akamtoa Mama Samia. GMTV, Dar es Salaam.